الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بعدكم حميد من يزم سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة محمد صلى الله عليه وسلم tulizungumza jana yanayohusiana na ikhtilafu matali' al-qamar wa atharuhu ala thubuti dukhuli ramadhana wa intihaihi. Tukasema tuliyoyasema kwa kuonyesha kwa nini tumesimama misimamo hii. Baada ya kauli ya Tirmidhi kusema inakubaliwa mbele ya wengi katika wenye ilmu ushuhuda wa mtu mmoja katika kufunga, na neno hili likasemwa na Ibnul Mubarak wa Shafi'i wa Ahmad na Imamu Nawawi, akasema hii ndiyo kauli ambao ni aswah, jumuhuri ya wanazuoni kwenye masala ya mwezi wakasema la ibrata bi ikhtilafi al-matali', hakuna mazingatio katika kukhtalifiana matilai. Famatara al-hilala ahlu baladin, popote watakapouona muandamo watu wa mji, wajaba saumu ala jamii al-bilad, inalazimu saumu kwa miji yote. Liqauli rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa neno la mtume rehma na amani zimshikie yeye, aliposema sumu liruhyatihi, fungeni kwa kuonekana kwa mwezi, wa aftiru liruhyatihi, na mfungue kwa kuonekana kwa mwezi. Sikilize Sayyid Sabiq katika fiqhu sunna juzi ya kwanza safha 502 mpaka safha 503, asema wa huwa khitabun amun li jamii al umma, hii sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yati, ni mazungumzo yanaoenea umma wote. Faman ra'ahu minhum fi ayi makani, mwenye kuona muandamo katika watu pahala popote, kana dhalika ru'yatun lahum jami'an, hiyo inakuwa ni kuonekana kwa watu wote. Yani mmoja akauona mwezi wa muandamo pahala popote, basi kuona kwake huwa yatosheleza kuona kwa watu wote. Haya ni makala yako kwenye fiqh sunna ya Sayyid Sabi. Kisha kwenye kigawanyo tulisema wanazuoni wamegawanya wajibu kwenye vifungu sita, lakini kati ya vifungu sita, vifungu viwili walisema kuna wajibu muwassa'un na wajibu mudhayyakun. Wajibu muwassa'un ni la wajibu lenye wasaa, jambo la wajibu kisha lina wasaa, lina nafasi. Kuna na wajibu mudhayyakun, wajibu wenye dhiki, jambo la wajibu lakini kipindi chake kina dhiki sana. Hivi ndivyo tulivyoelewa kama vile namna nilivyowazungumzia jana. Sasa wakasema kwenye hiki kigawanyo cha wajibun muwassa' na wajibun mudhayyakun, saumu ya Ramadhani imewekwa katika wajibun mudhayyakun, ni wajibu ambao ni dhiki sana, wakati wake ni finyo sana. Sema li anna waqtahu la yattasi'u li ghairi siyamihi, wakati wake Ramadhani haukunduki kwa isiyokuwa saumu. Li anna shahra la yumkinu an
sharia inasema faman kana minkum maridhan au ala safarin fa iddatum min ayamin ish min ayamin ukhra, yani alokuwa mgonjwa au alokuwa msafiri akala, basi hisabu kwa, yani atalipa kwa hisabu za siku nyingine. Sasa mahalu shahid au wajhu dilala ambao tumechukua ni hii fa iddatum min ayamin ukhra. Mbona hakusema fa iddatum min ayami Ramadhan? Kwa sababu ukiacha kufunga siku moja ya Ramadhani kisha ukasema nitajaribu kuilipa hii siku kwenye mwezi wa Ramadhani ili nisive na hamu, Ramadhani ikitoka ile siku tayari nishailipa. Hebu niambie utailipa siku gani? Kwa sababu kila Ramadhani ikisonga yasonga na hisabu zake. Ndipo Mungu akasema fa iddatum min ayamin ukhra. Kwa hivyo ikithubutu la mwezi kutokea ndio waambiwa unaanza kufunga moja kwa moja, kwa sababu wakati wake ni wakati wa dhiki sana. Sikilize Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yani haya ni masail ambao tunafanya insaf. Insaf kwa maana kuzungumza rai zote, kisha uangalie ile rai ambao ina mielekeo ya nguvu tena ya kidalili hata ya kiakili, kama vile tulivyozungumza jana. Ibn Taymiyyah asema mas'alatu ru'yati ba'd al-biladi ru'yatun li jami'iha fiha istirabun. Mas'ala ya kuona muandamo baadhi ya miji iwe ndio kuona kwa miji mingine yote ni mas'ala ambayo wanazuoni wamegongana. Naam, lakini asema fa innahu hakika kad haqa Ibn Abd al-Barr. Ibn Abd al-Barr amepokea kwa kusema ijma'i ya kuwa ikhtilafu itasimama kwa pale ambapo haimkiniki kabisa kuafikiana matilai. Angalia Ibn Taymiyyah alivyosema. Kisha akasema ama mfano wa Andalus na Khorasan hapana tofauti, kwamba kuwa hapa matilai la yu'tabar falan la yu'tabar matilai hayazingatiwi, kwa maana ati miji ambao iko karibu karibu, miji ambao iko mbali mbali, basi hapo ndipo tutachunga masala ya matilai. Lakini kisha makala ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah angalia asemaje, faswawabu fi hadha, usawa katika haya, madalla alayhi qawluhu, ni lile lililojulishwa na neno lake, nani mtume aliposema saumukum yawmu tasumun wa fitrukum yawmu taftirun wa adhahakum yawmu tadhahun. Kufunga kwenu siku moja kufunga nyote, na kufungua kwenu siku moja nyote, na kuchinja kwenu ni siku moja. Hapa sema fa idha shahida shahidun laylata 30 min shafi shaban, akishuhudia yoyote mwenye kushuhudia usiku wa 30. Usiku wa 30 ni ule usiku wa kupambaukiwa tarehe 30. Kwa hivyo ina maana ni tarehe 29. Akashuhudia ya Shaaban annahu raahu bimakani minal amkina, wa ameona muandamo sehemu yoyote kati ya sehemu za dunia, tena tusemi sehemu zetu hizi, karibun au baidun, za karibu ama za mbali, wajaba saumu, inawajibika saumu. Haya ameyataja katika Majmuul Fatawa li Ibn Taymiyyah juzu 25 safha 105, hadithi ambao ameitoa Tirmidhi ya saumu kwenye mlango anaosema babu majaa annal fitra yawmu taftirun wal adha yawmu tadhahun, min hadithi Abi Huraira, kutokamana na hadithi Abi Huraira anna nabia sallallahu alaihi wasallama ameisema hadithi hiyo ambayo tayari tushesoma. Na baadhi ya ahlul ilm wamesema inna maana hadha alhadith, maana ya hadithi hii as-sawmu wal fitru ma'al jamaa, ni kufunga na kufungua kwa jamaa, yani watu waanze kufunga pamoja na wafungue pamoja, ndio maana ya hii hadithi. Lakini ajabu, kisha hapa mwisho asema limekuwa kubwa mno kwa watu, hili limekuwa kubwa kwa watu. Lakini imekuwa kubwa kwa watu kisampuli gani?
limekuwa kubwa kwa watu kwa kuwa kufunga kwa jamaa pamoja na kutoka kwenye saumu ndugu zetu watakaiwe kufunga umoja wa hapa tu. Na jana sisi kupitia kwa dalili tulizozitoa tuliona la katalika kidalili na kiakili la mtu kubuni umoja wa hapa hapa. Ndini gani inaounganisha watu umoja wa hapo kwa hapo? Umoja ni umoja wa dunia nzima kwa sababu sote ni ndugu kama vile tulivyopiga mifano jana. Toyib alipokoma kwenye sherehe hii asema watatufanye tafsili ya haya masala. Hebu tuangalie tafsili ya masala haya. Awalan tuangalie madhhabul Hanafia. Madhhabul Hanafia asema almu'tamadu inda alhanafia lenye kutegemewa kwa mahanafi wa huwa dhahiru riwaya, ikiwa hiyo ndio dhahiri ya riwaya, anna ikhtilafa almatali'i ghayru mu'tabar, ukhtalifiana matilai hakuzingatiwi. Bi maana, kwa maana annahu yajibu al'amalu bil asbaqi ru'ya, inapasa kutumia kutenda kwa yule alochangulia kuona. Yule aliyetangulia kuona mwandamo, bas khalas, wanyuma huwa inapasa kuandama wale walioona mbele. Haya ni madhehebu ya Wahanafi. Akasema hata la ru'ya fil mashriq, hata mwandamo ukaonekana mashriq, lailatal jum'a ta usiku wa ijumaa, wa fil maghrib lailatas sabti, na maghrib ukaonekana usiku wa Jumamosi, wajaba ala ahli al-maghrib al-amalu bima raahu ahli al-mashriq, inawapasa watu wa maghrib kutumia dalili ya kuonekana kwa wale walioona kwa upande wa mashriq. Haya yako kwenye Hashia Ibn Abidin juzu ya pili safha 393. Hii ni kauli ya Hanafia. Angalia madhhabul Malikia ikhwa. Madhhabul Malikia yara al-Malikia, wafuasi wa Malik wanaona annahu yakuwa bithubuti ru'yati, kwa kuthubutu kuonekana. Afadhali tukitafsiri hivi kutoka kwenye mashakili, lakini tukisema uthubutu kwa kuona, na wako kwa kupitia kwa hadithi la tasumu hatta tarauhu, musifunge mpaka muone kwa maana. Lakini pia wakaja kwenye maana, si maana ya kila mtu kuona, ni maana ya kuona kwa mmoja kutoshe kwa wote, bika mtu kufunga. Kisha kasema mwenye fiqh ala almadhahib alarba, wala ibrata biikhtilafi matwali' alhilali mutlaqan, hakuna mazingatio ya kukhtalifiana matilai kabisa. Inda thalathati min al-a'imma, fiqh ala al-madhahib al-arba, juzu ya kwanza safha 550. Na katika hadithi ya Ibn Umar kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna mashahru 29, hakika siku za mwezi ni 29. Asili mwezi siku zake ni 29. 30 ile ni ihtiyat. Tayyib. Lakini asili ni 29. Akasemaje Mtume? Fala tasumu hatta tarauhu. Umeona hilo la paka muone pia imekuja katika tafsiri. Lakini pia tusimame. Mpaka muone. Maana yake ni nini? Kwa mategemeo wanazuoni vile walivyotafsiri, musifunge mpaka muone, wala tuftiru hatta tarauhu, wala musifungue mpaka muone. Fa in ghumma alaykum faqdiru lahu, mukitili wa kiwingu basi kadirieni, kwa maana kamilisheni siku 30. Wa hadha yadullu ala anna wujuba sawmi manutun birru'ya, hili ladulisha kwamba kulazimika kufunga hili peke yake limewekewa mtu kuone, limewekewa kuonekana kwa mwezi. Yani kufunga sharti yake mpaka mwezi uonekane. Lakini laysa almuradu, umeona na tafsiri hadith, kwa hivyo hata tafsiri yangu wala tafsiri ya mtu mwingine yote, hiyo la tasumu hatta tarauhu, musifunge mpaka muone. Angalia, lakini laysa almuradu ru'yata kulli wahidin, si makusudio kuona kwa kila mmoja,
bal ru'yatul ba'd, bali kuonekana kwa mwezi na baadhi yatosheleza kwa baadhi nyingine, aloasema ni Shaukani haya kwenye Nailul Autar juzu ya 4 safha 224 mpaka 229 Subulus Salam sharhu ya Bulughul Maram ya Ibn Hajar juzu ya 4 safha 195 hata kwenye juzu ya 2 safha 291 Jamiul Ahkam tafsiri ya Qurtubi ameagusa hayo masala, lakini si kwa urefu sana kwa sababu hiki ni kitabu cha tafsiri, lakini pia akagusa na akaangukia kwenye misimamo hii. Wa aidan ikhwatul iman, innal hilala wahidu, muandamo ni mmoja kabisa, muandamo ni mmoja tu. Maana ukithibitisha miandamo mingi, insharti iwe na Lailatul Qadri nyingi, na insharti kiyama pia kiwe kitakuwa kwa matilai pia, kama vile nilivyosema jana. Maana kwa kukadiria kiyama kwa kipindi kimoja tu, kwa kuharibika nidhamu ya dunia kwa haraka iwezekanavyo, tukenda kutia mambo yetu ya uhodari wa matilai, basi tutakipakiama matilai vile vile. Wafekwe watu fulani wanaokubalika leo na ya kiyama matilai yao, kisha kuje na matilai mengine. Ila aina tadhabun, mwenda wapi na matilai yenu katika masala ya kufunga? Ikiwa watu wameaweka masala uwazi wa kisampuli hii, muandamo ni mmoja tu. Wala yumkinu taakhuru wiladatihi yawman kamilan, haiwezekani kuchelewa kuzaliwa kwake kwa huo muandamo kwa siku moja kabisa. Fi makanin akhar, pahala pengine. Liannahu la yujadu fariqun baina aqsa baladin islami fil maghrib, haipatikani chenye kutafautisha kati ya mji wa Kiislamu wa mbali katika magharibi, wa aqsa baladin fi sharq, na mji wa mbali wa mashariki wa Kiislamu. Akthar min 9 saat, zaidi ya masaa 9. Fayashtarikuna jami'an fi lailati ar-ru'ya, waweza kushirikiana watu wote kwenye ule usiku wa watu kuonekana mwezi. Tofauti tulionao katika miji ya mbali duniani, tupishana kwa masaa 9. Kupishana kwa masaa 9, masaa 9 si siku jamani, siku ni masaa 24. Kwa hivyo wale wakitangulia sisi tukue kunyuma, huwa tumeshirikiana kwa saumu kwenye siku moja. Wale wakifungua sisi tuangoja tahemu zetu. Lakini utasikia jamaa huuliza masala aistihzai katika jito la jamii. Utasikia mtu akiuliza, shekhe nauliza swala, mbona ikiadhiniwa katika redio, mbona hawa watu wa huku huwa hawafungui? Maskini. Sasa ule mwenye kuuliza akusema, ndiyo ajabu. Manake istihzai hizo si fatwa, yani kama istihzai yonekana ndilo la kustajabiwa. Manake ikiwa wamefunga, wamefunga kwa mwezi wa kimataifa wa mbali, basi wakisikia watu wa dini na wao wafanyeje? Wafungue. Sikilizeni mawashekhe msimamo walosimama, ya kwamba kupishana kuko, lakini kupishana hakuwi na maana ya kwamba kuwa mpaka sisi tuwe itakuwa kila mmoja na saumu yake. Kwenye masaa 9 hatuwezi kufunga siku moja, kwa hivyo kukamilisha saumu thumati musiyama ila lei, vipi kwa saa zako? Isha na hivi sasa kuweni na insafu. Siku hizi hata hiyo mamlaka tularabia saudia, haki wakiswali salatu la isha, hatukupishana sasa. Tuenda sambamba kabisa. Urongo jamani. Kila alo shuhudia. Tumeshuhudia hapa hukimiwa siku ile 29, nimekimbia ili ni tefute habari. Hukimiwa saa 2 kamili hapa, na kule hukimiwa 2 kamili. Sasa wataka hai sasa kiita ushindane na Mungu aloweka. Sisi kustaajabu huwa staajabia nyinyi. Kwa masala ya Arafa tukaja tukaungana mukasema tarehe moja, siku moja. Ikitoka Arafa ikaukia nyuma kana chura, siku ikaruka tena ikawa iende mene mbele na nyuma, wapi? Kwa hivyo jamani, ni masala tu ya ushabiki, si masala ya kwamba kuwa watu, kwa sababu mtu uweza akaandama haki moja kwa moja kwa kukitumia chombo chake baada ya kupimiwa kipimo kizuri cha dalili.
akaona jamani hapa ni maakul kweli kabisa. Tayib, haya jadwal al-maqais wao wanasema wameweka kilomita 89. Kilomita 89 wameweka ni kipimo cha masafatul qasr. Tumefahamiana sana? Kwa hivyo ina maana sisi tuweza kuungana kwa saumu kwa pahala na pahala ambapo kwa kipimo hiko. Twende kwenye takdiri ya hapa Kenya tulivyo sisi. Pana miji ukitoka hapa hivi sasa utoke hapa mpaka Nakuru. Nakuru tu mpaka Eldoret. Subhanallah. Hayo upige moja kwa moja mpaka Lamu. Hapa tu mpaka Malindi au hapa mpaka Lamu. Zikadirieni hizo kilomita 89. Itakuwa ni watu wawe na Ramadhani ngapi? Ni watu wawe ni kila mmoja na Ramadhani yake Sheikh. Kwa sababu kuna miji ambao hivi sasa ni kilomita zaidi ya hizi ambazo sisi tumepangiwa. Lakini msimamo wanazuoni juu ya hiki kipimo walisimama msimamo gani? Hey jamani, kwenye matilai tuangalieni adhana zetu sisi wakati tunapofungua sawa. Kupigwa adhana dafatan wahida kwenye misikiti yote watu wakafungua saumu. Sisi hapa huwa huadhini, wakati mwingine mtu panga anatusubiri, wanasubiri. Ukienda mpaka eneo la Kisauni mpaka town huko utakuta kwamba kila mmoja amempita mwenzake kwa dakika 5, kwa dakika 3, kwa dakika 2, kwa dakika 1, kwa manukta, kwa masampuli. Hao ndio matilai. Sasa ikiwe itakuwa sisi tutakita kwenye hivyo, kila ncha hayo na somo wake. Even saumu tunlolongo, kesho idi, kesho kutwa idi, kesho kutwa idi, ntakbiri tu zichende micha yote, mashetani vote makimbile majabalini kwa takbiri. Hani mambo ambao lazima sisi tuwazingatie. Kuwazingatia kwa insafi kusema hebu, tuangalie usawa uko wapi tufuateni usawa. Ibn Taymiyyah, baada ya haya, asema ndipo malikia wakasimama msimamo ya kuwa muandamo uone kanapo ama somu sahira albiladi kariban au baida. Akasema wala yuraa fi dhalika masafatu kasrin, hakutungwi masafa kupunguza hao yalotajwa, wala tifakul matwali wala adamuha, wala kuafikiana matilai wala kukosekana. Fayajibu somu ala kulli mankulin ilaihi idha nukila thubutuhu bishahadati adlainin au jamaatin mustafidha. Na haya tumesha ya tafsiri kabisa. Tayib, ahibati fillah, hebu gusa kidogo kwenye madhehebu ya pili na ya tatu na ya nne. Haya nilozungumza ni dalili za nguvu za upande tuluushika kwamba kuwa mwezi popote unapotokea sisi tuwapaswa kufunga. Tayib, angalia msimamo wa pili wasema hapana, kila mji unakuona kivyake. Hailazimu watu wa mji kuona mwezi ikalazimu kufunga watu wa mji mwingine. Hawa watu wa msimamo wa pili wakategemea athari ya Kureibu. Hebu makinika sana uielewe hii athari ya Kureibu, ile kusikia hadithi ya Kureibu. Jamaa usema hadithi ya Kureibu, sisi tunasema hadithi ya Mtume. Hadithi ni ya Mtume. Hiyo Kureibu ni athari yake, ni maneno yake sahaba huyo. Tayib, japokuwa kuna wanaosema kwamba kwa neno la sahaba ni hadithi, lakini si kauli yenye nguvu kabisa. Hadithi neno la Mtume, kitendo cha Mtume, kukubali kwake Mtume jambo. Halas. Sasa hii athari ya Kureibu iko hivi jamani. Na pale pahala ambapo ndipo pahala pa khilafu palitokea wapi? Asema watu wa madhehebu haya wamepokea kwamba Kureib, kwa kutoka kwa Kureib, anna ummal fadli, ummal fadl alimtuma Kureib kwa Muawiya, na Muawiya alikuweko ni kiongozi wa Sham. Isikilizeni vizuri athari, hakuna dalili nyingine. Kama mfano wa kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falidhalika falyafrahu, kwa wenye kupenda maulidi, aya kuru ni hiyo. Kwa kuwa pana kilma faliyafrahu, dunia nzima huthibitishwa maulidi kwa aya hiyo. Na kwenye masala haya waloshika kasi sana kwa athari hii ya Kureibu. Haya Ummul Fadli alimtuma Muawiya Sham.
Fakala akasema, akasema sasa huyu Kureib, fakadimtu shama, nikaingia Sham. Fakadhaitu hajataha, nikaikidhi haja yake. Wastuhilla alayya Ramadhan, ikaniandamia mimi Ramadhani, kwa kuwa muandamu wa mwezi ukanipata mimi. Wa ana bishami, na mimi niko Sham. Faraaitu alhilala, Kureib asema nikauona muandamo. Lailatal Jumaa, usiku wa Ijumaa. Usiku wa Ijumaa siku gani jamani? Ha? Jumamosi? Alhamisi, toib. Shati tujue kwa sababu sisi ndio tunaozozana kwa kufunga. Lailatal Jumaa kumbe ni Alhamisi usiku, kupambaukiwa Ijumaa. Kureib asema nikaona muandamo, na yeye uko wapi? Uko Sham. Thumma qadimtu al-Madina, kisha nikaja Madina. Hapa shekhe, si hapo kwa hapo ndio ufasaha wa lugha yetu ya Kiarabu. Ukienda ukiulizwa nyumbani, fulani uko wapi? Ameenda msikitini. Si kwamba kwa aliruka kutoka nyumbani moja kwa moja akaingia msikitini, huwa amepita sehemu nyingi, akazungumza na wengi, akasalimiana na wengi katika barabara yake mpaka akaingia msikitini. Na huu kisha sema thumma kadimtul Madina fi akhir shari, nikaja Madina mwisho wa mwezi. Ina maana baada ya kumaliza haja zake na muandamo ushampata uko Sham, akaanza kufunga, akaunga safari warudi Madina. Sasa mwisho wa mwezi ndio kufunga, yani ndio kufika Madina. Sasa katika pirika za mazungumzo, Kureib asema fasaala ni Abdullah ibn Abbas, akaniuliza mimi Abdullah ibn Abbas mambo mengi kuhusu Sham. Katika jumla alioniuliza, thumma dhakara alhilala, kisha akataja muandamo. Faqala matara aitumul hilala, Abdullah ibn Abbas akamwambia Kureib, muandamo nyinyi mliuona lini? Sikiliza bala. Faqultu ra'aynahu laylatal jumaa, nikasema tuliuona usiku wa Ijumaa, kwa kuwa Alhamisi kupambaukiwa Ijumaa ndio tuliuona muandamo. Faqala Abdullah ibn Abbas akamwambia Kureib, antara aitahu, wewe uliuona? Faqultu na'am, nikasema ndio mimi niliuona. Waraahu nasu, na watu wengine pia wakauona. Waswamu, wakafunga. Waswama Muawiya, na kiongozi Muawiya pia akafunga, ambaye alikuwa ndio kiongozi wa Shamu, ambaye pia naye amefunga. Faqala Abdullah ibn Abbas akasema, lakinna ra'aynahu laylatas sabti, lakini sisi tuliuona muandamo usiku wa Jumamosi. Ambapo nlini? Ijumaa usiku. Wao ndio walouona huko Madina. Akasema falana zalu nasumu hatta nukmila 30 wa narahu, hatutoata kuendelea kuna kufunga mpaka tukamilishe 30 ama tuone. Fakultu Kureib asema, nikasema kumwambia Abdullah bin Abbas, ala taktafi bi ru'yati Muawiya tawasiyami, wewe hutosheki kuonekana muandamo na Muawiya na kufunga kwake? Faqala la, akasema hapana, sivyo. Hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume. Rawahu ashabu sunan illa al-Bukhari wa Ibn Majah. Zuia hapa. Alipoambiwa Abdullah ibn Abbas, hutosheki wewe kufunga kwa Muawiya na kuona kwake huu muandamo, alitumia lugha ya la. Alitumia lugha ya la, na hapa ndipo mahalul khilaf. Watu husema Abdullah ibn Abbas alikataa, yani kama kwamba aliukataa ule mwezi, lakini sisi tunasema hakukataa, kwa sababu halikuelekea kwa maswahaba likuthubutu jambo kisharia, itaki wavu kukataa. Na tukisema haya nla ya kukataa, tutasema mwanadamu katika ijtihadi yake, kwa kuwa yeye katika kuona kwake aona sisi kufunga mpaka tuone na kufungua mpaka tuone, kama ile misimamo yetu. Lakini ikawa msimamo wake Abdullah ibn Abbas si msimamo wa kushikiliwa na si msimamo wa nguvu, kwa kule kuwa alijitahidi. Kisha kuna mambo yamedhihiri. Mbona yule baada ya kumaliza harakati zake Kureib yule,
kugeuza dira kuja zake Madina, mbona mwezi nzima? Dalili wazi kwa kila mwenye kutaka haki, kwa kuwa kulikuwa na ugumu ya muasalat, masala ya usafiri. Je, lao siku ile ile Lailatul Juma muandamo kuonekana pap ikapigwa ovaova kiserikali, Abdullah ibn Abbas hapa tumeuona mwezi na kesho sisi tunainuka na saumu, watakunambia Abdullah ibn Abbas angesema la, angesema la, kwa sababu desturi ya masahaba walikuwa wakitefuta kwa mtume limethubutu kinamna gani, moja kwa moja watu wakifanya. Nachukua mifano jamani, mambo yataka umakinifu. Maswahaba katika kumfuata mtume walikuwa hata kwenye kuketi wamekaa kikao na mtume wao uko hapo, tukadirie kifungo tu kwenye nguo ya mtume kimoja kiwe kimekosekana, walikuwa hawaulizi, sema kule kukosekana kwa kifungo pengine ndivyo itakiwavo. Basi kila mmoja anakata kifungo kisha wanakaa vile vile. Lao utaenda kwenye majilisi hiyo utawaona mtume na maswahaba zake wote wako sawa. Mwasahau riwaya sahihi ya mtume kuswali na viatu ndani ya msikiti? Aliswali na viatu mtume ndani ya msikiti. Basi ya Allah, maswahaba wote mtu kiatu, tena bila kuagano ile kuonekana mtume tu yaswali na kiatu, watu wote wakavaa viatu. Mara swala inaendelea, mtume sallallahu alaihi wasallam akakitoa kiatu akakirusha. Kutoa salamu mtume, rundiko la viatu zimerushwa zote, jamaa wote wametoa. Mtume akamwambia, "Aa bwana, mbona nyinyi mmevua viatu?" Akasema, "Tulikuona wewe ukivua." Akamwambia, "Hapana, mimi nililetewa ujumbe pale na malaika. Mungu kuniamrisha kuambia toa hiko kiatu kina najisi." Vyenu vilikuwa havina najisi? Akamwambia, "Hapana, sisi hukutazama wewe tu ufanyane." Leo Ibn Abbas ajiambiwe muandamo umeonekana, asema hapana, mpaka tuone sisi wenyewe. Hivyo sivyo. Sasa la tunavyoitafsiri, jamani, kuna la kwa maana andio, kuna naam tukatafsiri naam kinyume na la kinyume. Angalia, hebu tukwa mfano. Mtoto amuasi babake, baba ampe nasaha kwa kila upande, hasikii tu, mpaka baba siku hiyo amweke chini amwambie, "Muhammad, namna ninavyokutanabahisha hutanabahi wewe. Mimi si babako. Mupo na mimi jamani? Mimi si babako, mbona hunisikilizi hivi?" Aseme naam. Ndiyo. Huwa amesimama msimamo gani? Amesimama msimamo wa kukubali kwamba kwa si babako. "Mwanangu, nasaha ninazokupa wewe huniandami. Wewe namna gani baba?" "Mimi si babako?" "Naam." "Ndiyo." Manake ndiyo si babangu. Hata Nahul Wadhi juzu ya tatu ameeleza kwa ufupi kaida hizi. Na leo kwambia, "Je, mimi si babako?" La. Wakataa kwamba kwa hapana, sio kwamba kwa si babangu, lakini ulete huja. Ndivyo msimamo walivyosimama hata watu wa Luo. Kwa hivyo Abdullah ibn Abbas kusema la, na iwe sio kwamba kwa nakataa, lakini mimi msimamo wangu na ninavyoona ni kwa kuwa mpaka tuone, na ni ijtihadi yake. Je, ijtihadi ikipinga nasi, ya kutanguliza ni nasi ama ni ijtihadi wasomi? Ya kutanguliza ni nasi, ndivyo sivyo? Abdullah ibn Abbas kwenye msimamo wake ni kujuzu masturbation, al-istimna'u bil yad, yako katika vitabu Abdullah ibn Abbas. Haya, tuangalie hiyo masturbation yenyewe, tutasema naam, Abdullah ibn Abbas amelipasisha hili. Hata kama nasu sarih iko, Qur'ani tukufu inasema, "Walladhina hum li furujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum." Haikuja atfi wal istimna'u bil yad. Hakuna Qur'ani hiyo. Istithnai imekuja illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Msimamo wanazoona wakasema,
ukitupa mpaka kwenye chengine chochote kisicho kwa viwili hivi vilivyotaja, wewe ni mutajawizul hadd, haki umekeuka mpaka. Kwish. Kwa hivyo khalas, akishika huja Abdullah ibn Abbas, haa, ni kwa sababu akunchelea barobaro isije akaingia katika zina, basi tukampa uafadhali afadhali apige apige masturbation. Haa, ote madhar, hakuna uafadhali huo. Na imethubutu katika vitabu vya kielimu, haki kusema ya kwamba masturbation hatimaye pia hupunguza akili za mtu. Uona akili zipoteze, hatujui zende hepo, siwe kavani hali uko ingine, akili hupungua. Kisha mtu ambaye amezoea masturbation, haki ya Mungu huwa ni kathirul ghafla, ni mtu mughafal, mtu wa kusahau kweli kweli. Jambo lolote mara huwa amesahau. Ni wanazuoni wamesema hivyo. Haya, sasa lililoleta athari kama hilo, hata Abdullah ibn Abbas kama amesema, tutaangalia nas. Abdullah ibn Abbas hana ijtihadi ya kujuzu kwa punda, kula nyama ya punda. Iko kauli hiyo, nyama ya punda iliharamishwa na Mtume Amu Khaibar pamoja na nikaha ya muta hii ambayo kuna waloishika mpaka leo. Aliharamisha Mtume, yani nani, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na iko kauli ya Abdullah ibn Abbas. Kwa hivyo ni ijtihadi. Na hapa nawe alijitahidi, lakini hatusemi kuwa ile siku wa muandamo habari ilifika Madina, ndugu yeye awe atakataa kufunga kwa sababu masahaba hawakuwa makaidi ya kisampuli hii tulivyo sisi shekhe. Kwa hivyo ilikuwa kuna dharura ya muafala, kuna dharura ya safari. Hivi sasa jamani, mutasema nini? Kuna kauli gani ya mtu kujitetea ikiwa mtu akipembe ya kitakato cha dunia aweza kuzungumza, tena kwa kuamua yeye azungumze na mtakaye kwa kutaka kusikiza sauti tu, ama azungumze na mtakaye pia awe pale asimemepo pia amuona, wawe hushiriana na kwa mikono kadhaa hivi. Dunia ndivyo ilivyo, na elimu imepanuka, na ni ile ile ahdi Mwenyezi Mungu, allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asiyoyajua. Twaib wamestadiliki hivyo. Sasa wajuhudilala yao wasema, inna ibn Abbas, hakika ibn Abbas lam ya'mal bi ru'yati ahli Sham, hakutumia msimamo wa watu wa Sham, watu wa Sham walichangulia. Wa akhbarana, akaeleza, bi anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qad amara bidhalika, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha hilo, anna ru'yata ahli baladi, kwa hivyo itakuwa kuonekana kwa muandamo kwa watu wa mji hailazimu watu wa mji mwingine kufunga, na itakuwa neno la Mtume sumu li ru'yatihi khitabun khas, ni mazungumzo khas, lam tathbut fi haqqihim ru'ya, itakuwa ile Mtume kusema fungeni kwa kuonekana itakuwa ni khas kwa wale waliouona, wasiouona hawana haki ya kufunga. Ndivyo jinsi walivyostadili, na hani masala ambayo hayawezi kushikika kabisa. Sasa ithubutu kwa watu wameuona, sisi hatukuona tuseme kwamba kwa hatufungi, hatuwezi kabisa kushika msimamo huu. Lakini hii fikra ikavunjwa vile vile. Tayib, hebu turuke kwenye madhehebu ya tatu. Sasa tumeona madhehebu ya pili wameshika athari ya Quraib, ya kwamba Muawiya ya Quraib kwa yale yaliyotokea Abdullah ibn Abbas alifanyeje, hakufuata muandamo wao. Kwa hivyo wametegemea dalili hii. Haya, angalia msimamo wa tatu, pia tunatakiwa sisi tuatie akilini. Msimamo wa tatu wasema hivi, annahu la yalzamu ahlu baladin ru'yata ghairihim, hailazimu watu wa kijiji kufunga kwa kuonekana mwezi na wengine. Illa man athbata ru'yata 'inda al-imam al-'am, isipokuwa kwa alothibitisha kule kuonekana imamu wa watu wote ama kiongozi wa watu wote, hapo ndipo fayalzamu sawmu ala almuslimina jami'i, italazimu kufunga kwa waislamu wote. Qarubatil biladu am ba'udat, iwe miji imekurubiana ama imekuwa mbali mbali. Li anna albilada fi haqqihi kal biladil wahid, kwa sababu miji katika haki yake ni kama mji mmoja, uko chini ya amri yake. Wa hukmuhu nafidhun fil jami', na hukumu ya huo kiongozi yapita kwa wote. Hii ni kauli ya Majishun min al-Malikiyya, pia ni kauli ya Shafi nyingine. Tayib,
hapa amethibitisha ikiwa tumechangaziwa na kiongozi wetu. Jama, kiongozi hapa akitajwa huwa watu wametegemea kwamba kufunga ni lazima sisi kwa misingi ya kuchangaziwa na Chief Kadhi. Ndivyo tunavyofahamu sisi kwamba mpaka tuchangaziwe. Na ni kauli ya tatu hii ya waloshika msimamo huo. Wakatolea dalili kusema istadalla ashabu hadha almadhhab biqauli sallallahu alaihi wasallam kwa kusema inna thubuta ru'yati 'inda al-hakim tu'addu ru'yatan li jami'i man tahta wilayatihi wa yalzamuhum as-sawm biha. Hakika kuthubutu kuonekana kwa hakimu au kiongozi inahisabiwa kuonekana kwa wote kwa sababu wote wako chini ya wilaya yake, kwa kuwa yeye ni kiongozi wao. Kwa hivyo ni kungojewa yeye. Ni msimamo wa madhehebu ya tatu kati ya madhehebu manne ya msimamo wa mwandamo wa mwezi. Haya jamani, sasa tuende tukaangalie msimamo huu. Naam, ni kweli ikiwa jambo limethubutu kisharia, hii Mwenyezi Mungu kusema atii'u Allah wa atii'u Rasul wa ulil amri minkum. Ulil amri minkum, moja kati ya riwaya mbili, moja kati ya riwaya mbili za Bukhari ama Muslim, Haki asema ulul amri ni al-ulama. Wanatafsiri wa ulul amri minkum kwa kuwa ni wanazuoni kwenye hii aya. Na naam, tena ni kauli yenye nguvu, moja kati ya riwaya ya Ibn Umar taban, ya kwamba ulul amri kwa maana ya wanazuoni. Kwa hivyo si moja kwa moja kusema ulul amri awe ni hakimu ama awe ni kadhi katika wanazuoni. Kwa hivyo wanazuoni wakiafikiana baada ya kupata taarifa kamili ya ushuhuda kamili ya mwandamo wa mwezi, wakitoa taarifa, ni haki watu kufuata kwa sababu hao ni ulul amri kama ilivyotajwa kwenye riwaya. Moja hilo. La pili ni kwa kuwa sisi yoyote humtwii likiafiki neno lake, neno la Mungu na neno la mtume, kwa sababu haifai kuchangulizwa mbele ya neno la Mungu na neno la mtume. Na hapa jamani, ni kisa maarufu ambacho si kwanza hiko kuhadithiwa hapa, na kila ikija munasaba sisi hukitoa kisa hiko. Kipi? Cha saria ile iliyopelekwa na mtume sallallahu alaihi wasallam, ile yatosha kwetu kuwa ni dalili ya kwamba kiumbe mfano wako kuna haki ya kumtii neno lake ikiwa kinyume na Qur'ani na kinyume na hadithi. Si mtume alitoa saria? Baada kutoa saria, kikundi cha wanajeshi, kiongozi wao akapewa amri na mtume waongoze hao kwa kuwaamrisha na kwa kuwakataza. Na naam, likatokea hilo. Alipowekwa nje ya mji akatoa amri yake, aliwaamrisha la kwanza la kukusanya kuni, ni maarufu hadithi hiyo. Akawaambia wale kikosi, kusanyeni kuni. Kuni zikakusanywa. Komanda akawaambia zichomeni sasa, kawashwa moto kupitia kwa hizo kuni. Amri ya tatu akawaambia pigeni laini. Askari wakapiga laini kwa kufuata amri ya mkubwa wao. Amri ya nne wakawaambia haijirusheni kwenye moto mmoja mmoja. Waliganda hapo hapo, hakuna alojirusha. Lakini amri tatu walizitekeleza. Moja kwa moja katika misukosuko ya kukabiliana kimaneno, askari mmoja akamwambia yule komanda, innamattaba'ana ar-rasula firaran minan nar. Sisi tumemfuata mtume kwa sababu ya kukimbia moto. Sasa tuungie leo mapema. Mbona wataka kututia motoni wewe? Ukatokea njadala, wale askari wakawa na uamuzi ya kuwa hatuingii katu kwa sababu la roho ni tamu. Haya haya haya, mpaka wakarudi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Akienda akahadithi wa mtume kulingamana na matokeo yenyewe yalivyotokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusikiliza, tuliamrishwa sisi kukusanya kuni, mkafanyeje tukakusanya? Akatuamrisha tuziwashe hizo kuni. Haya, tukauwasha moto mkubwa sana. Akatuamrisha tupige line, na mtu kapiga line. Mara anatoa amri sisi tujirushe mmoja mmoja. Hapo mlipoambiwa jirusheni,
faida ya kukuandama wewe. Sisi tumekuandama wewe Rasulullah kwa sababu ya kukimbia moto. Huwa akawa ataka kutoa amri, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam statement yake tena kali akasema, lao mungeliingia musingetoka milele. Venye kutafsiri wasema, kama mungejirusha kwenye moto kwa kufuata amri yake, ingekuwa ni sababu ya kuendelea kuingia katika moto wa Jahannam. Inna mataatu fil ma'ruf, twaa ya mtu kumtii mtu kwa wema, na kiumbe hafai kumtii kiumbe kwa kumuasi muumba. Kama mungelifuata amri yake mungekaa milele motoni. Ikawa ndalini wazi hiyo ya kwamba hatuiwi yoyote isipokuwa kwa lililosihi kupitia kwa hadith, ama lilo na nasi sarihi kupitia kwa Qur'ani tukufu. Kwa hivyo masala ya kusema hatufungi mpaka sisi tupitie kwa chifukadhi, angalia juzi kumbe kuna watu hawakufunga kwa huja ya kuwa hawakuona. Billahi alaikum, tumepata na grupu lengine hawakufunga. Tulipouliza mbona hamukufunga jamani, wakasema hatukusikia nzinga. Umeona mazoea ni maovu. Hava kusikia nzinga kwa sababu washafundishwa ya kwamba kufunga kesho Ramadhani ni Kenya Navy kule ifitue nzinga. Pesa watu wazima, kesho Ramadhani. Kuketiwe kufungwe tarehe 29 ama 30 wafituliwe mwingine. Oh, kesho ni Idi. Wapi dalili za kuelekea kusihi hivyo ya kwamba dira za kuingia kwenye Ramadhani na kutoka kwenye Ramadhani kwa mutlaki wa hayo tunayoyatenda? Tumewazoesha watu mpaka tumewatoa watu katika dira na kuwakosesha kheri nyingi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ujinga jamani ni mwingi kuliko usomi, na mjinga alilolishika amelishika na yeye mwenyewe huiona ya kwamba mimi si mjinga mwanachuoni, na ule mwanachuoni mjinga humuona kwamba kuwa ni mpumbavu. Hata punda, hichi ndicho kisa chake. Wajua punda mwenyewe Qur'ani tukufu yathibitisha kwa kuwa amedhalilishwa kwetu sisi, na Mungu ametudhalilishia vitu vingi kwa sababu ya utukufu wetu sisi wanadamu. Wala kad karamna bani Adam, Mungu katika Qur'ani asema hakika tumemtukuza mwanadamu. Wa hamalnahu fil barri wal bar, tukampa vipando vya barani na baharini. Warazaknahum minat tayyibati, tukamruzuku katika vizuri. Wafadhalnahum ala kathiri mimman khalakna tafdila, tukamfadhilisha kwa wengi si kwa wote. Kwa hivyo mwanadamu ni kiumbe bora kushinda wengi si kushinda wote. Miongoni mwa ubora wa mwanadamu, soma aya, huwalladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, imedhalilishwa ardhi kwetu sisi. Haya, ukenda katika anga husurufi wa anga na mwanadamu huu, subhanallah, imekuwa kama ndege. Ukenda baharini, juu ya bahari mpaka chini ya bahari, mwanadamu amefika kote. Kutambaa chambaa tu yeye. Si ajabu yeye mwenyewe katika fikra, pengine katika mahesabu, ikiwa kuna barabara sahali ya kufika mbinguni tungekwenda pia. Kwa sababu mwanadamu vile alivyo, mwanadamu ni muheshimiwa sana. Lakini juu ya uheshimiwa wake, akiata heshima yake huondoka katika ile karamu yake, akienda katika maana mengine, kwa sababu ni Qur'ani hii hii inaosema innahu kana dhaluman jahula. Ile dhaluman jahula ni kwa kuwa ameondoka kwenye dira zake zitakiwa kabisa. Alipoondoka kwenye dira zake zinazotakiwa, ikawa tena hakuna cha karamu tena, hakuna cha utukufu tena. Ikawa sasa itakuwa masala ni masala ya kuhusu amekwenda kwenye ujinga. Sasa jamani, mwanadamu ni mheshimiwa sana. Tayeb, tukumbuka tulikuwa tutataka kustadili nini kwa mwanadamu kuwa ni mheshimiwa. Jana niliwauliza pia tukatoka dirani kwa kuwa tulikuwa tumetaja tende, na leo ni hayo hayo. Naam, toa sauti. Kwa kuwa akiona haki, tayeb, kwa kuwa mwanadamu juu ya utukufu wake, yani ana ule ukaregezi ya kwamba mimi ni hivi hivi ilivyonidhihirikia,
hataki kuondoka kwenye msimamo wake hata ukimbainikia msimamo wa sawa. Na inavyotakiwa sisi kwenye sawa, sisi kwenye sawa tunataka tuikubali hata kwa mwanadamu mheshimiwa, tunataka tuikubali hata kwa ibilisi, bora tu awe ameshika msimamo wa sawa. Akatemka lolote la sawa akawa ni ibilisi, tukamjua ni ibilisi, lakini hili alilolisema ni la sawa, sisi tutashika hii ni sawa, tutaiandama moja kwa moja kwa kuwa sawa. Yeye tunamuata juu ya sifa zake za uongo, na ni hadithi sahihi hiyo ilo sahihi. Kwa hivyo mwanadamu shekhe ni anyenyekee kwenye usawa wakati unapondhihirikia, lakini tusiwe na taawili nyingi baada ya kitu kuthubutu. Angalia kwa mfano, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitun linnasi walhajj. Ahilla, naam, ahilla ni jamu hilal, lakini akusema yasalunaka anil hilal, akusema yasalunaka anil ahilla. Jamaa wakapenya hapo wakaona ahilla, kwa hivyo ni iwe ni miandamo mingi, lakini hakuna vitabu vya tafsiri vilivyosimama kwa tafsiri kuhusu hii aya. Vitabu vya tafsiri vinasema mabadiliko ni ule ule muandamo ambao unaleta mabadiliko, kwa sababu hauketi kwenye nchinjo moja, unaandama mwimbamba kabisa, ukaja ukakuwa kidogo, mara ukakamilika, kisha ukarudi tena kama ulivyokuwa, hivyo hivyo mpaka nidhamu ya dunia imalizike. Haki ukifungua vitabu vingine vinasema pia mabadiliko ya muandamo, vile unavotokea mpaka unavokuja mpaka kukamilika mpaka kurudi, ndio dira ya maisha ya mwanadamu. Kuna wanavyosema hivi. Kivipi? Kwa kuwa mwanadamu na yeye ni hivyo hivyo, ni mdogo, akataharak, mara huchambaa, mara akashua kiguu, mara amebalege, mara ameoa, mara tayari amezaa, mara akaanza kurudi tena kwenye ujana. Kurudi kwenye ujana si kurudi kiumbile, ni kurudi ile tabia. Na naam, wazee hufikia umri fulani wakarudi katika dira za ujana kabisa, ili hufanyiwa mtihani kina sisi. Wakati tulipokuwa vijana hawa walitushughulikia sana, sasa wamerudishwa sasa fikra zao kwenye ujana, ndipo pale sisi tutowapo kauli mzee huu ntiriri, ntiriri kweli kweli, tabu moja kwa mbili. Maana naam, ukitoka mara uko msikitini wajaitwa, babako ametoka ataka kuruka barabara, na ataka kuruka barabara bila adira shekhu, tuisumbikiza tu ye. Basi wewe ukitoka ukawa ni ukali tu, ah baba wewe tatuvua ruhu zetu bwana. Lakini wewe ulipomuharia hakusema kwamba kwa utanivua ruhu yangu, ulimuharia siku zote, pengine akawa amevaa skandu ya Ijumaa, akakupokea, akampokea mamako tu kwa kuwa ataka kufinika wali kisha yakimbie, ukankojolea akaivua kanzu ya Ijumaa radhi ya tamardhia akaji. Leo wewe hati mzee wako kidogo ikona ameanda kupiswa piswa badala ya kunsairi, ikawa sasa umekuwa ni mopari, basi hurudi mtu katika ujana. Pia jamaa wametafsiri kwa mabadiliko haya, walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim, pia watu wakaipeleka wanadamu vile namna wanavyobadilika, wanavyobadilika. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin, fi asfala safilin thumma radadnahu, ni kusema ni kule kurudishwa katika umri wake wa mwisho, akawa hajui lolote baada ya kujua kwake, ikawa amerudi katika hali ya ujana. Zote ndira twapata kupitia kwa masala. Sasa ni kwa nini sisi tuwesiwe na fikra kundufu ya kuifahamu Qur'ani malengo yake yote, ikawa nkukita kwa tunalolifahamu tukio dhahiri? Wakasema ahilla, basi pana uwezekano hii ni kila mtu na mwezi wake, kwa sababu Mungu asema yasalunaka anil ahilla, na hii ilikuwa swala lililozilizwa na Mayahudi kwa maswahaba kwenda kwa mtume kusema Mayahudi wametufinika sana, imekuwa kila saa hutuuliza kuhusu muandamo, mbona mara mwembamba, mara nusu, mara kamili, mara umerudi vile vile, ni vipi? Ikaja yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitun linnas, ni kipimo cha kujua nyakati za watu na kujua hija, kujua swala, mwanamke kujua siku zake za edha, ni kwa mabadiliko hayo. Likajibiwa hilo swala kwa sababu ya utiriri wa Mayahudi, lakini sisi ni lazima iwe ni ahilla. Sasa
hapa tuchie dirani kitu kimoja. Mwanadamu, ndugu wanadamu, wana roho ngapi? Kila mwanadamu una roho ngapi ama una nafsi ngapi? Kila mwanadamu una nafsi tatu, ndivyo sivyo? Kila mwanadamu una roho tatu, ndivyo sivyo? Ndio hayo ya kuokotwa mapema. Sasa mtu akiulizwa, huba sasa shatatizika kwamba hapa sisi tumelengwa wapi? Basi mtu akiutumia tu ufasaha halafu wewe ukaona kwamba kwa ni sawa. Hakuna mwanadamu mwenye nafsi tatu wala hakuna mwanadamu mwenye roho mbili. Makana lirajuli min kalbaini fi jawfihi. Licha tatu, mbili haliwezekani. Lakini angalia Qur'ani tukufu. Ukienda kwenye Qur'ani tukufu utakuta Mungu asifu nafsi ya mwanadamu kwa sifa fulani. Asifu kusema wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu. Wanazuoni wakasema hapa nafsi imeitwa nafsi yenye sifa za kuamrisha maovu, nafsi mbovu. Kisha katika Qur'ani tukufu hii tukaikuta hiyo nafsi imekuja kwa wasfi nyingine. Wasfi gani? La uqsimu bi yaumil qiyama wa la uqsimu bin nafsi lawama. Pale tumeipata nafsu amaratun bisu, na hapa tukaipata nafsun lawama. Kwenye Qur'ani hii tukapata ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbik. Sasa nafsul mutmainna, nafsun amaratun bisu na nafsul lawama ni nafsi tatu hizi ambazo ziko kwenye mwili wa mwanadamu, kwa kukisia kuwa kila mwanadamu una roho tatu ama nafsi tatu. La hasha wa kalla. Ni vipi wasfu huu katika Qur'an? Ni mabadiliko wa nafsi hiyo hiyo moja. Toye, nafsi hubadilika. Nafsi ni amaratun bisu. Nafsi amaratun bisu, hadha huwa al-asul. Nkama hasadi kuwa asili kwa wana wa adamu, kwa hadithi sahihi, kwa kuwa kila mwana wa adamu una haslatun minal hasad, una chembe za uhasidi. Kila duna istithna. Allahumma, tutakwenda kutafautisha ikiwa hasadi yako itangia kwa maana ya al-ghibta ama ingie kwa maana ya hasad, alladhi yatamanna zawala ni'mati akhihi, zawala ni'mati akhihi. Ikiwa kutamani kuondokewa kwa neema ya ndugu yako, ni hasadun madhmum. Ikiwa utatamani nataka niwe kama alivyo mfanye afanyavo ama ziada kushinda afanyavo, tunasema ndio hasadi inayotakiwa. Kama kiburi, jamani, kama kiburi. Tumefahamiana? Kiburi, kuna kiburu madhmum na kuna kiburu mahmud. Kuna ujauri ambao hautakiwi ukifanya dhambi, kuna na ujauri ukifanya si thawabu, ni hatari. Lakini lazima hapo utakuwa na wasiwasi. Jauri mpache thawabu, fanye ujauri shekhe na uandikiwe bonge la thawabu kwa ujauri wako. Vipi? Tunapata sisi kisa kwenye vita fulani. Mmoja sahaba, jina limenitoka, na kuna wakati nilimtaja sahaba huyo, lakini ndio mwanadamu. Alikuja kuwapima wale makafiri vile namna wanavoringaringa na ujauri wao. Naye akaja akautia ujauri, akaja akautoa mwendo wa kibri, hata mtume aliachuka. Lakini mtume alipomuona akamwambia, ama kweli kiburi hakifai. Kiburi hakifai dhambi nno. Isipokuwa mtu akifanya kiburi kwenye wakati kama huu, pahala kama hapa. Ina maana gani? Ina maana kuna wakati mwingine hata mimi na wewe, hisa kwamba kwa ni mfano upigwa ulipicha pale pale. Hata mimi na wewe. Fulani hukufanyia ujauri siku zote, ombea Bwana, tafadhali. Ye umo tu, tafadhali, ye njauri tu. Na siku zote sisi tuna desturi, mtu akimfanyia mwenzake ujauri, ule akionyesha unyenyekevu, Bwana tusipelekane hivyo tukakosana bure, hisabu zake yeye huazisha mpelekea kwamba kwa huu huniogopa,
sasa ndio huzidi vishindo. Na siku zote wewe wakuna ala hadharin linnasi nasi tasturuhu. Waarabu wakwambia kuwa na hadhari ya watu lakini hadhari uisitiri usidhihirishe. Yani ina maana hata kana kuna fulani huogopa wewe kupambana na yeye atakupiga. Tumefahamiana? Lakini usidhihirishe ile hadhari yako. Ukidhihirisha hofu yako atakujua kwamba kwa uogopa kweli, subhanallah. Ndio atakuwa kukuvuta huku na huku. Sasa ina maana mwenye kukutolea ujauri siku zote ukimvumilia ukimvumilia, kuna siku nyingine inshati yashikwe mashati wewe. Kwa nini? Kwa sababu tumepata dalili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikushike mashati kutie ngoto kana mbili tatu, nikwambie ufanye na adabu, basi ataingia katika dira. Kiburi cha kisampuli hicho fa, kwa sababu wakati mwingine mpaka dira ziwe kisampuli. Tumetoka kote huko kwa kuwa nafsi tatu zilizotajwa si tatu ziko kwa mwili wa mwanadamu. Asili ni anafsun amaratun bisu. Lakini angalia, nafsi itakuamrisha maovu, itakuamrisha maovu, mara utaanza kujilaumu, mbona mimi naendelea katika maovu? Zile lawama hutosha kwamba kuenda katika toba. Mara utatubia kwa kuilaumu, tayari imekwenda kwenye mfumo wa kujilaumu na ni barabara ya toba. Utatubia mpaka uingie dirani uache makosa yako. Mara uingie katika sasa ni nafsun tahira. Ya ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ni mabadiliko tu, si kwa kuwa ni roho nyingi kwa mwanadamu. Na iwe na al ahilla, ni mabadiliko tu ya muandamu, si kwa kuwa miandamu mingi. Mfano wake ni kama kalbu kufunga kikao chetu leo. Umesifiwa moyo kwa hadithi tatu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kusema ya kwanza, kwanza moyo mbona umeitwa kwa lugha ya Kiarabu al-qalbu, summi al-qalbu qalban litakallubihi. Moyo hugeuka geuka sana ndipo ukaitwa qalbu, kwa sababu haustakiri. Ndipo katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sana akisema Allahumma thabbit qalbi ala dini. Ewe Mungu, thibitishe moyo wangu katika dini yako, kwa sababu moyo wa mwanadamu ni moyo kigeugeu sana. Mtume akasema mathalul qalbi fi takallubihi kalqadri mathalul qalbi fi takallubihi katwairi yatakallabu kullu saa. Mfano wa moyo katika kugeuka geuka kwake mkana mfano wa ndege kugeuka kila saa. Akasema mathalul qalbi fi takallubihi kalqadri idha stujmi'at ghalayanan. Mfano wa moyo katika kugeuka kwake kama sufuria wakati wachemsha maji. Maji yanapochemka uangalie si chinjo mmoja. Mathalul qalbi fi takallubihi kasufi fi ardi falat. Kama sufi ilomiminwa katika ardhi ya jangwa ikawa iende meupepo. Je, ni nyoyo tatu kwa moyo kwa kwenye mwili wa mwanadamu? La, mabadiliko mabadiliko tu ndio namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosifu. Waislamu watukufu, madhehebu ya kushika mpaka tuchangaziwe si msimamo ambao ni msimamo wa nguvu. Madhehebu ya nne ambao ndio ya mwisho ni kwa kuwa tunafunga kwa kuungana ikiwa miji imekurubiana, na tunakhtalifiana kufunga kila mtu afunge kivake ikiwa miji ni mbali. Lakini muambiwa pia huu si msimamo, na msimamo huu pia hauna nguvu. Wa mbali na wa karibu yote ni mamoja, kwa kuwa sote sisi ni ndugu. Na athari ya kurebu haikuweza kuinua kitwa, na ukifungua Nailul Autar imerudiwa hii athari mizuri sana. Msimamo ni msimamo wa popote mwezi unapotokea, kuwajibika watu kufunga, na hili ndilo litakalounganisha umma na ndilo linalokubalika kidalili na ndilo linalokubalika kiakili. Tunafikia hapa kwenye mada hii ya leo. Kuanzia kesho mada ni nyingine kwa unwan rijalun haula rasul, wanaume ambao walikuweko nyuma ya Mtume Muhammad ni wanaume gani? Wako wanaume hao leo? Ndio mada ya kesho. Masala ya mwezi tumeyafikisha hapa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah. Pengine swala moja mbili. Naam. Asad aliniuliza swala hizi chonno jana. Jana la Asad aliniuliza kwamba ikiwa kuna wachu huketi mwezini, sasa watafunga vipi?
Hilo ni swala kali sana. Watu ikiwa uketi mwezini, sasa je au sivyo Sheikh? Sasa kufunga kwao itakuwa ni vipi na kufungua kwao itakuwa ni vipi? Ni swala ambalo limenibabaisha nno, kaambia liate kwanza mpaka kesho, manake ilikuwa darasa tumeifunga. Kwanza hatujathibitisha ndugu yangu ya kuwa kuna mji kule mwezini la chuketi. Halijathubutu. Manake ikiwa limethubutu ingekuwa ni wakujulikana ni mji gani kwa jina gani. Tumefahamiana? Halijathubutu hilo. Kumethubutu tu kuendewa na kurudiwa. Hilo liko. Na twalisikia, na tuliposikia kwanza tukawa hatuamini amini kulingamana na hali ilivyo, lakini kulingamana na upanuka kwa elimu ikawa jambo lawezekana, jambo halipingiki, lakini la makao hasa hatujapokea riwaya hizo. Lakini ikiwa tumepokea, basi itefanywa tu takdiri tu, hakuna wasiwasi wote, kwa sababu ni hivi kiakili tu, hata tukikadiria wale ambao huenda kisha wakarudi, wale miongozo yao ni ardhini. Wako watu kuwamekaa kikao timu mzima shekhe, ndio anachokirusha kile chombo, kisha wakawa wana na maasiliano kabambe kabisa, tena waambiwa wefanya hivi, hata katika kutembea tembea hivi hujifanyii tu wewe mwenyewe, unaongozwa na dira za chini. Kwa hivyo kama ingekuwa kumejengwa nji kule, tumefahamiana sio, wako huko, basi inshallah tungeasiliana kinamna hiyo, kwa sababu wao wako mwezini na mwezi ndio hoho wa kufunga na kufungua, basi sisi huku ndio tungeliwapadira inshallah. Lakini taratibu kwa masuala sampuli. Sad. Naam. Simamo ilotisha sana ya watu walosema mwenye kuwa mua ula kwenye ntana umezi ntukufu Ramadhani kwa kukusudia, basi kutolipika. Lakini wako na waloipinga kusema masala kutolipika ni masala ambao ni mazicho nno, lakini ni kusimama kwenye simamo ni dhambi nno mtu kukusudia kula ikithubutu ni siku katika siku za Ramadhani. Leo imethubutu siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe ukusudie kula, bila shaka hizo ni dhambi kubwa sana. Afadhali kusimama msimamo wa fatwa ya sampuli hiyo, na wako walosema kinamna hii. Tumefahamiana? Lakini masala ashahareni mutatabiin, kufunga miezi miwili mfululizo, ile imewekwa kwa jarima ya mtu ambaye jamaa za ujatahu fi nahari Ramadhan. Tumefahamiana? Sasa hatuwezi, sijaona kwamba watu waweza kuivuta kwa ukaidi wa mtu kisampuli hii kabisa. Mfahamu? Tayeb. Cha. Hapo utaambiwa kule wako mbele huku wako nyuma. Hiyo imeshana vipi sasa leo? Sasa mimi ndio swala ambalo tunasubiri zetu. Ile namna kupishana jamani, upishana vipi? Maana hata hivi kwenye redio yetu, Radio Salamu, ilikuwa kila ikitangaza saa ni saa ya Maka ikiwa imeafiki tarehe. Na nafikiri juzi katika mjadala kuna mmoja alisukuma message akawaambia saa za Maka tarehe za Kenya. Ule bwana akavaa akasema haya nimeipata hiyo message. Na nami ilikuwa ikitangaza ya kwamba saa za Maka, tuko kwenye saa kadhaa ikiafikiana na saa za Maka kadhaa. Billahi tumekwenda kwenye dira tukasema alhamdulillah, hivi sasa hata nchwa kisahau tarehe, ukifungua hapa utajua leo ni tarehe kadhaa kulingamana na tarehe hizi ambazo tunazifuata sisi za takwimu ya mamlaka la Arabia Saudi. Mara Shabani katikati mwisho mwisho wele changa limegeuka, imekuwa saa tu za Maka, hisabu ikawa imekuwa nda hapa. Mara kuna mmoja pia akawa huchoonyesha utiriri pale nyuma, sisi tumeweka ile pale, si umeona ya matarehe. Sasa kuna mzee wetu hasa ndiye hugeuza tarehe, tarehe zetu nza huko si za hapa. Imekuwa kila tukija sisi
tarehe ya hapa na hapa nda hapa. Nani lakini afanya mambo haya? Hatu kaketi siku ya pili, ngoja tuje tuangalie na kesho. Sasa ile kesho ni 29, sisi kwenye mimba tushasema tutaangalia mpango wa kesho, kuangalia mwezi pahala popote habari kitujilia ili tuanze kufunga Jumatano. Kija hapo angalia ni 28. Ustadhi huyo hapa pia kanambia mbona leo ni 28? Kamwambia mpaka sasa mimi humtefuta huntu. Huko mtu huu tutiriria. Sasa nini ilikuwa siasa hii ameichegesha kwa mbali? Na naam, alikuwa karibu karibu shefe kuokota watu kwa Mungu hakufanya lake. Ikiweleta tarehe 29 sisi hapa tukuketi tukenda tukaikata ile tarehe 28. Watu walikuwa wameshika hapa jamaa. Msikiti Rahma tarehe ni vile vile ni 28. Na si kumbe ilikuwa nchungu mko kimepikwa. Hava kukiwahi. Tukaiweka tarehe 29 khala. Sasa ajabu ni hiyo. Kuja tukaungana sisi kama tarehe ni moja. Na wewe tukua dira ndugu yangu wakati wa Arafa. Tukenda katika masala Arafa utakuwa tutashuka nchinjo moja. Tukitoka hapo mara itakuwa imeruka. Mara itakuwa sisi twasikizana. Ikiingia Rajabu hii Shabani mara itakuwa ile. Yani kama kamba kuna watu wenyewe kufurahika kwao kuona watu zozana na kuona watu ngurupu mbili. Wako watu wa kisampuli hiyo. Furaha zao ni. Na dalili ni ipi? Dalili ni la Chief Kadhi kutangaza wengine hawakufungwa kukusema hatukuona, na leo kumetoka mkao mwingine pia hatukufunga kwa sababu hatukusikia nzinga. Twastaajabu. Furuka vipi jamani? Wao ndio wa kutuambia Sheikh. Naam. Tumemalizana na hii masaili ya mwezi insha Allah Taala. Ambaye amesikia amesikia, tunaomba taufiki kwa haya tuliyosikia na mtu afahamu ilivyo. Na kama mathalan wataka kuyarudia kwa ufafanuzi, tunaweza sisi kukupatia kaseti. Ukenda ukaisikiliza tena mwanzo mpaka mwisho ya jana na ya leo. Kisha hapo hapo itumia akili yako. Hebu ngoja nzigawanye sasa hizi dalili niangalie kwa chombo alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa insaf na ikhlasi kutaka haki itakubainikia kwamba kwa hii ni haki na itakuwa ni msimamo mmoja biidhinillah. Na siku zote umoja utakuwa na nguvu kwa huwa popote. Na sisi usema hebu na wajaribu. Wao wamejaribu sana ya kwamba umoja wa mwezi wa hapa na hapa. Lakini tuona bado, hebu tunataka tusaidie Chief Kadhi mwaka huu umepita. Mwaka ujao hebu wajaribu kupitia kwa idha yote aseme mara hii tumepata mwezi kutoka mamlaka ama kutoka Yemen. Haya tuwaomba Waislamu wote wafunge. Uangalie watakavyofunga kwa huu mwezi. Na hivi namna tunavyofunga. Utaona kuna mabadiliko. Watu wataka haki. Na watu hivi sasa wasoma na wanaendelea kusoma. Na ambaye hasomi kwa mwalimu husoma kupitia kwa mitandao alhamdulillahi rabbil alamin. Ambaye hasomi kupitia kwa vitabu ambavyo tumevimeandika kwa lugha ya Kiarabu alhamdulillahi. Pana tafsiri za Qur'ani mpaka lugha za Kiganda, lugha za Kisomali, lugha tofauti tofauti. Ni wewe tu. Sasa usikae tu kapiga mpunga na uji baada dhani kakisha ukiuliza kamba tushike wapi tuate wapi. Iko pa kushika pako pa kuato. Kwa nini? Kwa sababu tulisema jana lam naj'alahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu najdaini. Moja bali linsanu ala nafsihi. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ittinaba. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت